Misha kuambia yupo kama hayupo. Sindo sawa na kama tu tumeachana. Ah, mimi sitaki ukorofi bana. Mimi nakulinda. Umeanza. Ah, sio. Umeanza. Wewe unaanza kuniambia. Unataka kusifia umependeza. Unataka kusifia. Shule. Pesa. Na dimpo sasa kumbeba kiti kwa meme. Kuachi. Kuachi. Ah, huyu nani? Mke wangu nakuuliza huyu nani? Wacha tukatia ni aibu. Wewe nani yako? Kwani wewe ukimwangalia huyu unaona mimi nani wangu hata sura uone hizo mviringo. Unafanana na dadangu. Aha, dadako. Sasa nasema hivi, hii 2024 tusilaumiane. Mimi ni mganga wa kienyeji. Mtakachokufanya tusilaumiane. Mganga. Mtakachokufanya tusilaumiane. Wewe sasa usimwambie, unimwambie uko nini wewe, uko nini gani unajua wewe kaka yangu. Hapana.